ya kazi kitu wako ni hela ni yake, likizo anakwenda yeye, malipo yanamstahili yeye, lakini kuyapata paka aje afukuzi. Kwa hiyo niombe tu asibu na makeshia na wenzangu wa utumishi, wale wanaostahili kupata haki zao wapeni bila masharti, lakini nyie ni watumishi wao, ndio maana tumaita support nini, kwa sababu ya roho mbaya. Ndio maana unaona wakati mwingine watu wanaacha hivyo hivyo, hakuna naye wasemea. Nani anamsemea mtu wa roho mbaya? Inawezekana hapa hayapo, lakini experience ya maeneo mengine ndio tabu tunaipata kwenye halmashauri zetu. So watumishi wadogo wanapata tabu sana. Kugeza akitaka safari yeye daka ile ile, lakini anakija mtu wa kawaida hapa, ilimradi kaenda safari jana, kaenda safari ya pili, HR pale na mtu wa fedha anaanza kujadili, kwa nini wanamuita sana? Kwa namwambia nenda utarudi cheki yako iko sawa, itakuwa utaikuta. Anaendaje kule kwenye safari yake? Na sio kwamba ana shida ya hela, hela zipo. Mtu mmoja tu ana roho mbaya hivi. Hataki mwenzie afanye nini? Kwa hiyo matokeo yake, badala ya watumishi hao kuwasaidia kutimiza wajibu wao, watumishi wengi wanakuwa morals. Na mimi nakwambia dokta, wao jamaa hao wakirudisha majembe nyuma, hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, utaishia tu. Lazima tutakutoa. Huwezi kuproduce hata kidogo. Hey, mimi nikiingia kwa wakubwa hawa nikaanza kuwafuruga furuga, hamna maana, hamna nini. Kesho yake hapa lazima sipo. Maki siwezi kuproduce bila nje ya wale wasaidizi tuliokuwa nao. Lakini kada ya support services ikapata kiongozi wa taasisi ambaye hajali wanasema nini watumishi wale, umekwisha. Maka hata kidogo hatapata. Wanaweza wasiwe na kikubwa sana, lakini hicho kidogo chao wafanye nini? Wapewe. Kwa nimekuja kuambia tu taasisi, kama mnataka tuende safari nzuri, tufike safari salama, yale ya msingi ambayo yako ndani ya uwezo wetu, kila mmoja afanye nini? Ayapate. Tena ayapate kwa wakati. Tukifika hapo, lakini kama yapo watu ambao wanataka kutukwaza, tusaidiane tu. Wewe niambie, tumeenda kusaidia umbea. Tamtoa mabaka atapitiliza Nairobi kwa. Lazima tuwe na watu ambao wanaweza kusaidia kutuunganisha pamoja. Nimekuja kuwatia moyo, nimekuja kuwashukuru, nimekuja kuwaomba tuungane kwa pamoja, tuchape kazi. Asanteni sana.